Nimeanza. Hello. Hey, babe. Mambo? Au umeshindaje? Oh, mimi niko hivi tao. Nilikuwa nimeenda kucheki msee fulani hapo. Na sijui ulikuwa unataka nini leo. Unataka? Pizza na soda. Soda gani? Kwa mimi najua kunyagi soda zingine. Sprite tu iko sawa. Oh, yeah, Sprite. So, give me like 5 minutes nitakuwa nishafika hapo. Haya, bye. Nakwenda. Me too. Oh. Ah, we want to be out. Odi, odi. Karibu. Ah, babe, mambo. Poa. Hey, mazee, nimekumiss mbaya sana, mazee. Karibu, karibu. Uko poa? Niko poa, mimi. Mazee, njoo, nilikuwa nimeenda hivi tao. Sasa, nimesema acha nikusurprise kidogo. Nikuletee pizza. Uko poa? Niko poa kabisa. Kuna kasoda hapa, ka Sprite yenye unapenda. Naiona. Uko poa? Niko poa kabisa. Long time kweli. Niambie, unaendeleaje? Naendelea poa. Labda wewe niambie. Ah, mimi niko poa tu, nika job tu na chapawera. Ni vile pesa imepotea sasa. Usijali. Uko poa? Niko poa kabisa. Na wanasemaje huko? Asi tuko poa huko, hata tuna neno. Uko poa? Sasa mimi huyu nilikuwa nimekuletea kazawadi kako. Sijui itakuwaje, hii ni soda nilikuwa nimekuletea. Na hii ni pizza. Yeah, inaitwa pizza hii. Na hiyo, chicken na mimi mwenyewe. Must be a pizza. So receive tu hii pizza. Yeah, asante babe, wanipende na pizza. Utafanya fanya hivyo alafu tukule. Na kasoda hapa, acha nikafungue. Nafungua tu. Tutakunywa hii soda, tutakunywa hii soda. Wanipenda lakini baby. Sasa sijui si tutakula sote alafu kisha ndio tukimaliza tutajua ni vipi. Au si? Wanipenda lakini ndio maana umenitia. Ah, mimi nakupenda. Si unajua mimi nakupendanga kila siku tu. Kila siku. Yaani uko hapa kwa ngoro. Nakupenda sana. Na nimejua kweli wanipenda. Karibu pizza man. Asante. Ah, baby. Yaani mbona nimebeba ujinga hii kitakuwa niletea? Ah, babe. Baya sasa. Kwani sasa wewe mwenyewe ukileta utakula hii? Ah, si mimi nimekuletea pizza sasa, kwani huwezi kula pizza yangu? Pizza yenyewe ndio hii sasa. Si mimi nimekuletea pizza mapenzi babe. Unajua hakuna pesa huko. Mapenzi gani? Mimi sijui na wanaume wenye hawana pesa. Ah, mimi sitaki pizza wala pizza zako, rudi ni na huko. Hapana, unajua. Mimi sitaki, labda niachie hii soda. Unajua mimi mapenzi. Mimi sitaki pizza zako, nenda nazo. Mapenzi, kwani unje check box imeandikwa pizza man? Imeandikwa pizza lakini chenye kiko ndani jamani baby. Sasa unaweza tu kula sima, hata sima pia ni pizza. Hadi mimi naweza onja. Hebu onja. Unaweza tu kula sima tu hivi kwa mazee. Mimi nataka pizza mimi sasa. Huko nje kumekauka ni kubaya. Mimi sitaki kujua, nilikuwa nipende uniletee sima. Kwa hivyo sasa uta receive gift. Sasa kimiene kaniletee pizza mimi. Wewe mchuali? Sitaki. Au unaweza nifanyia hivyo? Mimi sitaki. Ukitaka nenda. Hujaona vile nimetoka kwa aso huko nje. Mimi hata afadhali soda kuliko hii pizza yenye umeniletea. Kwa hivyo utakula pizza. Sitaki pizza yako mimi. Sawa basi, si mimi acha nijiondoe. Jiondoe, hata una maana. Mwanaume sasa kama hakuna pesa sasa tutafanya nini? Umeenda kunitafutia katoni ya pizza niletee, kumbe ndani ni sima. Kwani uweze kula sima pia simu? Mimi kula sima mimi wewe. Unajua mimi jengo na wewe. Ukinialiwa na kula sima mimi. Wewe ukuli sima unakula? Ukuli sima pizza. Sawa basi wewe ishia. Fuli basi hata wewe toka na mimi unani. Mimi ndio naona mama nzika. Ngoja nikwambie, unaona mama nzika kama wewe. Mimi huwa sina time na wewe ishia. Ah, hebu toka. Unaenda kama nichukue hiyo soda yangu niende. Hebu nenda. Soda yenyewe ni ya shilingi 100. Sawa, unakataa pizza na unataka soda. Hapana, unaweza nitea kwa sadamu nenda. Wewe ishia, mimi nimeenda. Mafuli basi. Na uta niona hapa kwa kwako. Kwa shilingi ngapi? Mwangalie. Bye. Mwanaume ovyo, bye kwako.